kabisa ilikuwa mambo ya mazingira. Na upande wanahekwa pia, kama vile nimetangulia kusema, wengi walikuwa malandlords. Kwa hivyo, hata kama tungesema mambo ya kununua ardhi, ni watu ambao wangependa kununua ardhi kubwa, ambapo pia watu wa kiwango cha chini hawangeweza sana kufit in. Lakini pia ilikuwa based on settlements. Tuseme tutaenda kwa Ronda, tutaenda wapi. Na lile ambalo pia walijaribu ni kuhakikisha kwamba Kanju, I mean the municipal council at that time, waliweza kukubali kwamba sisi area tufanye special planning areas. Lakini as much as tulikuwa tunafanya hizo areas kwa special planning areas, ilikuwa pia kwa manufaa yao, wale ambao walikuwa kwa na heko. Lakini kwa jumla tulikuwa tumeona ni nafasi bora ambayo pia inaleta jamii pamoja. So wakati ambapo muungano ilikuja, sasa ikaanza kushika wale watu ambao okay hawana makao, ingawa pia wako kwa environment. Tukaanza kufikiria na hii environment ni kama pia tunasaidia hawa wazee, ni kama wanatumia tenants wao. So tukafikiria ya kwamba pia ni vizuri at one point we also become landlords.